Mnaweka masakari ama nini? Acha waunde kwanza. Sasa hebu. Na wewe. Bora wewe. Mtu anjeka maandia. Leo maandia kwanza. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi. Akaona ghasia na watu wakilia. Wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, "Mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Baba wetu wa mbinguni Jehova, tunakushukuru wewe ni Mungu. Wewe ni Bwana kwa kila jambo. Baba, umemchukua msichana wetu Fanis. Amekuja mkononi mwako. Yehova Nyasaye noyanza nati arumeriro ba. Yesu aragaruka kinyume nyume tawe. Obe harana nesiro Yehova. Mambu yazi wa Yesu wa Nazareth." Amen. Mulo makenda hara jaya Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia mchao. Mungu abariki andika. Sasa hapo ndio mimi wako kwa Mungu. Baba mwana kwa baba mama huyu mdogo. Hebu tunakupa katika kasoro. Mwenye sai kama mafumbo yake. Ndio ndio kwa kwa kitu ya. Ifue kure tanga umubiri kukwe asi.